Hujambo mpenzi na msikilizaji wa Seaway TV, ni saa 2 na dakika 3. Tumebarikiwa sana na asante kwa hilo. Ni karibu sana na wakaribisha nyote kwa sababu ya taarifa zile ambazo nimewaandalia. Wenyu ni Prince aka Osoro. Asante. Mwanzo ni vidokezo. Mapenzi. Mtoto auliwa kule Kitengela. Asante, karibuni. Mapenzi imekuwa ni kitu, ni changamoto kubwa sana kwa sisi ambao tunaendelea kukua kwa sasa. Kwa maana kwa sasa tunapozungumzia mapenzi, ni kazi ngumu sana ukimpata akupendae 100%. Mtangazaji na mwe ambaye anafanya utafiti, Bwana Osoro, aliweza kuzungumza na Nancy ambaye ni mhusika wa maneno ya ndani, yani bedroom. Aliweza kusikiza na kuyaelewa kwamba ukipenda usiyepende, ukihitaji upendwe baadaye. Ukipenda upende na itakuwa ni kwa hiari yako. Na wengineko tuliweza kujua na kuelezwa kwamba ukiingia kule ndani chumba cha kulala, usivae nguo ambazo zinashtusha mpenzi wako aina ya senyenge ni ng'ombe, zingine zimeandikwa ukimwi ni mbaya. Aina kama hizo zinaogopesha na hata mapenzi hayatokoa matamu chinzi inavyofaa. Kwingineko, msichana mdogo wa umri wa miaka 7 auliwa kule Kitengela kwa sababu isiyo julikana. Wale ambao wanaoshughulikia mambo ya utafiti na also known as the DCI wanaendelea kupambana na hali hiyo kwa sababu waweze kuelewa chanzo na cha kifo cha huyo mtoto mdogo aliyeaga dunia. Asante, na matangazo mengine mengi tutapata wakati tunakapoenda kuwaletea vipindi rojo rojo. Na ni burudani burudani, musibanduke. Ni Seaway TV, wenyu ni Prince aka Osoro. Asante na mbarikiwe sana.